Sawa. Mnaenda pale piga kura. Na sasa hiyo agent yako yuko kule ndani. Kipiga anaweka tick. Piga tick. Piga piga piga. Alafu kipiga saa 4 hiyo rekodi inatolewa. Hiyo rekodi inatolewa. Wana hiyo. NASA. Hiyo teknolojia ya juu. Ili nimalize manake nataka hawa wenzangu wasalimu nyinyi. Sawa sawa? Nataka siku hiyo vijana baada ya kupiga kura jioni hakuna ya kwenda nyumbani. Unabaki hapo hapo. Kulinda kura. Sawa sawa? Kule ndani sasa ile ambayo wanahesabu agent yetu wako nao. Wanahesabu na tunahesabu. Wanajumlisha, tunajumlisha. Wanarusha na tunarusha. Natangaza, natangaza. Sawa sawa. Mara hii mjinga amerevuka. Sawa sawa. Kwa hivyo hakuna ya kurudi nyuma tena. Mko tayari? Ngapi wako tayari nione kwa mkono? Wacha nilete Musalia Mudavadi aseme na sawa. Watu wa Lare Meru hamjambo. Mumeamua. Mumeamua. Tarehe 8 mwezi wa 8. NASA hawa. NASA huru. NASA Ruto. NASA Kiraitu. Haya, asanteni sana. Wacha ni mwalike Moses Wetangula. Ndugu wa Lare hamjambo. Hamjambo tena. Nyinyi ni watu wazuri wa ajabu. Siku ile tulikuwa hapa mwisho nilituma salamu zangu kwa kijana yangu, rafiki yangu, wakili mwenzangu ambaye nilifundisha. Nikasema mumusalimie na akanipigia simu alipata salamu. Huyo ni Peter Munya. Yangu ni maswali mawili tu. Wangapi wanasema tarehe 8 mwezi wa 8 Uhuru aende nyumbani? Wangapi wanasema Raila Amolo Odinga awe rais wa 5 wa Kenya? Na wangapi wanasema Kiraitu aende nyumbani? Na siku hiyo Raila na Kalonzo wanaenda kuonana na Uhuru Mundu Humundu. Mundu Humundu. Sasa wacha niite Mudhama Johnston. NASA. NASA. NASA Uhuru. NASA Ruto. NASA Duale. NASA Kidigi. NASA Kiraitu Dua Murungi. Wananchi, maneno yangu ni matatu. Ya kwanza, Uhuru umedanganya wa Kenya miaka 4.5. Madaktari waligoma kukosa mishahara. Walimu waligoma kukosa mishahara. Na umeacha manduka bila unga. Na umemaliza Wameru. Na sasa unataka kumaliza Munya. Wewe ni bure. Uhuru ni bure. Uhuru ni bure. Wangapi wanasema Uhuru nyumbani? Wangapi wanasema Raila Amolo Odinga rais? Isipokuwa ujaribu kuiba kura, huwezi kuchakuliwa Kenya tena. Na mimi Mudhama ni askari nambari 1 wa kulinda kura zisiibiwe.
na wakijaribu kuiba, wakijaribu kuiba, watakiona kilichomtoa kanga manyoya. Mungu awabariki, asanteni. Haya, wacheni, tuna kidiki ule mzuri, hapana ile mbaya. Kuna kidiki mbaya na kidiki mzuri. Huyu ndiye mzuri, anaenda kwa serikali ya Raila Amolo Odinga. Anto bambalare mugeni, mugeni kare. Yonde motori mume. Ya daraka. Daraka. Anto begembe, anto batigania, togotengwa, togotengeka. Bwete kiyogu.